akili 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 akili. Timu ni ndogo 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 na tembo ni mkubwa kubwa kubwa. Nyuki ni mdogo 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 na lori ni kubwa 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 kubwa. Panya ndogo, nyumba kubwa, ua ndogo na jengo kubwa. Kifaranga ni mdogo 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 ila mti ni mkubwa kubwa kubwa. Yai ni dogo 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 ila basi ni kubwa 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 kubwa. Mdogo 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 zaidi kubwa kubwa na kubwa zaidi. Dogo dogo na dogo zaidi kubwa kubwa na kubwa zaidi. Ndimu ni ndogo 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 na tembo ni mkubwa kubwa kubwa. Nyuki ni mdogo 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 na lori ni kubwa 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 kubwa. Panya ndogo, nyumba kubwa, ua ndogo na jengo kubwa. Kifaranga ni mdogo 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 ila mti ni mkubwa kubwa kubwa. Yai ni dogo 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 ila basi ni kubwa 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 kubwa. Mdogo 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 zaidi kubwa kubwa na kubwa zaidi. Dogo dogo na dogo zaidi kubwa kubwa na kubwa zaidi. Timu ni ndogo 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 na tembo ni mkubwa kubwa kubwa. Nyuki ni mdogo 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 na lori ni kubwa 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 kubwa. Panya ndogo, nyumba kubwa, ua ndogo na jengo kubwa. Kifaranga ni mdogo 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 ila mti ni mkubwa kubwa kubwa. Yai ni dogo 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 ila basi ni kubwa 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 kubwa. Mdogo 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 zaidi kubwa kubwa na kubwa zaidi. Dogo dogo na dogo zaidi kubwa kubwa na kubwa zaidi. Ndimu ni ndogo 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 na tembo ni mkubwa kubwa kubwa. Nyuki ni mdogo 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 na lori ni kubwa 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 kubwa. Panya ndogo, nyumba kubwa, ua ndogo na jengo kubwa. Kifaranga ni mdogo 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 ila mti ni mkubwa kubwa kubwa. Yai ni dogo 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 ila basi ni kubwa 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 kubwa. Dogo mdogo mdogo zaidi kubwa kubwa na kubwa zaidi. Dogo dogo na dogo zaidi kubwa kubwa na kubwa zaidi.